Jina langu naitwa Bwana Pius Masai Mwachi, nikuwa mtaalamu wa majanga, nikuwa chairman na CEO wa Safety Professionals, Experts in Disasters and Volunteers of Kenya. Hiyo ni mwanzo mpya, tunatumia sisi wananchi kusaidia serikali kuzuia mikasa, na pia mikasa zikitokea tunafundisha wananchi wawe na uwezo wa kusaidia watu wengine na kusaidia serikali pia kupata habari. Kwa hivyo tuko hapa Shisiru Center, Kakamega County, barabara ya Kakamega Mumias, mahali panaitwa Stand Muoko. Ajali hutokea mara kwa mara hapa, na wananchi pamoja na huyu chifu wako hapa, waliomba sisi katika kitengo yetu ya disaster tuweze kuzungumza na wananchi, na leo hii tumezungumza na wao. Tumeanzisha what we call emergency and disaster management clubs, ikiwa ya kwanza hapa dunia mzima. Wananchi wenyewe wanafundishwa ya kuzuia, na pia mikasa ikitokea waweze kusaidia wale watu wengine. The challenges facing the people here, they lacked knowledge, they lacked skills, they feared, they thought that this is a work for the government, they thought in kasi ya polisi. But now, because of the training, they have taken ownership, and we have established the chairman and his team working with the people. So it's important that to take note that the resources that are fragmented outside here through this system of SPEDVAC, we are going to put them together, and they'll be distributed when found to the needy people, the vulnerable groups, and using the community with the information they have, we are going to make recommendation on by the people. We'll send this information to the major stakeholders and authorities, and they will implement. So they need pumps along this road, speed restriction. We don't have any signs. From Kakamega to Mumias, you can count, there are no signs.